Lakini kwa sasa mtazamaji, ningependa tuelekee moja kwa moja katika kaunti ya Mombasa na hasa katika shule ya Shimo la Tewa, na naarifiwa kwamba mwanahabari mwenza Ann Mburu yuko pale anafuatilia ile taarifa tu kuhusiana na wanafunzi ambao wanazidi kujiunga na kidato cha kwanza. Hivyo basi Ann Mburu, usukani ni wako. Mchana mwema kwako Nancy Okware ukiwa hapo studio, na tunakuja moja kwa moja kutoka shule ya Shimo la Tewa School ambayo iko hapa Shanzu. Na hivi sasa unavyoona nyuma yangu, wanafunzi wa kidato cha kwanza wanaweza kuwa admitted kwa shule hii, na hivi sasa tunaweza kuongea pia na mwalimu mkuu wa shule hii aweze kutueleza tu prosesi yote hii ya wanafunzi kuweza kusajiliwa kama wanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule hii inaendeleaje. Karibu sana mwalimu. Yeah. Labda tuanze na majina yako alafu tutatueleza inaendeleaje prosesi yote ya kuweza kusajili wanafunzi wa kidato cha kwanza, na labda ni wanafunzi wangapi ambao wanasajili katika shule hii mwaka huu. Okay, my name's Matthew Mutiso Mbinda, Chief Principal Shimo la Tewa School. The process of Form 1 admission, which we started yesterday, it went on so well. By close of yesterday, we had more than 230 students who had been admitted. And by today, we are almost approaching 300 students. We had been given 520 students to admit. By close of this week, I believe and I trust that all the students will be admitted. Yeah, thank you. Labda changamoto gani unakumbana nazo saa hii ukiweza kusajili wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka huu? Yeah, parents are complaining that times are so difficult. Some are coming to school without uniform, without anything, others without fees. We are trying to negotiate with them, talk and allow them back to school. And of course, we agree and we give them time for them to do what they're supposed to do, for the students to gain from one entry. I think those are them. And the most serious one is about the uniform. Uniform is a real challenge because they have to travel far from Kisumu, from Kakamega. It's the first time to be in Mombasa. They don't know where to get them. That is the most difficult thing that they are complaining to us, but we can't do anything because we did not procure. Tunaamini kuwa kuna zile pesa za serikali zenye zimeweza kupeanwa katika mashule. Labda unaweza kutueleza mipangilio yenye uko nayo na labda kama imetosha ama itaweza kuwapeleka mpaka muda gani? Government money, it always stipulates what you are supposed to do. Definitely money is not never enough. But we thank the government that we have been able to get it. It's okay. If they give us another one, we shall really appreciate. Na tutajenga hizi shule with what we have. But we really appreciate what they have already done. Yeah. Labda exercise hii unatarajia itaendelea kwa muda upi, na kama ni wanafunzi wote huwa wanakuja wakati mmoja ama ni changamoto gani unapata wakati mnaweza kusajili wanafunzi hawa kidato cha kwanza? Wanafunzi waweza kukuja wote kwa wakati mmoja. Kuna kuanga na changamoto, na especially wakati wazazi wanakuja kutuambia mambo huko nje ni magumu. Hawana fees. Wanatembea kitafuta fees kutoka kwa wajumbe, kutoka kwa governors, kutoka wapi. Kwa hivyo tunawapatia muda wote waende watafute wakuja. Lakini kwa shule kama hii ya national, na matarajio yetu hii wiki itamalizika yote, tutakuwa tumepata watoto wote wale walikuwa admitted huko. Labda mipangilio ipi ambayo imewekwa na shule yenyewe kuweza kupata kwa wanafunzi wote wanaweza kulipa karo ya shule? Either you're doing it in installments ama mnafanyaje? Tunakuanga na policy shule. We normally tell parents, and especially wale walikuwa tumekuwa nao, watu tunawaambia kwanza walipe half of their fees, and then the following month wa clear. And if that parent cannot pay wa wanakuja kwa ofisi, we do make arrangement for them to pay the fees. Yeah. Asante sana. Ni hayo tu kutoka hapa Shimo la Tewa School. Kwako Nancy Okware. Naam. Shukran sana mwenzangu Ann Mburu kutoka katika shule ya Shimo la Tewa hapo katika kaunti ya Mombasa, ambapo leo hii ni siku ya pili ambapo wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza wanaendelea kujiunga na shule mbalimbali humu nchini.